Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon. Hoping you're doing fine. It's quite cold, and we pray that you're keeping safe and keeping healthy. We do not want to find any form of sickness or diseases. And we want to thank any new person joining us for the very first time. This is a place where you learn for free. You get to learn a lot that happens in every day-to-day life. Sina mambo mengi, I'm quite privileged again having these two. And you all requested for them. And it's a painful encounter, of course. And of late, I've been facing such similar issues. I'm not in a position to tell whether they are true or false. But I think when it comes from the horse's mouth and we ask 1, 2, 3 questions, even an intelligent man can deduct the truth from false. So, nataka kuanza na kijana. I want to start with the little. And I want you to be very honest and open to me. First of all, thank you for coming. Yes, you met this man and you've been with him, right? I just want you to tell me, how did your story start? Where did the Romeo and Juliet begin? Up to give a picture of this thing reaching where we are right now. I can't even imagine the kind of picture I had and where I am right now. It's a really sad story. And it's a painful situation. I can't even be able to tell whether it was me, the mistake, or whether I made a mistake by being married to this person or coming into their family. All I know is that I really loved this person, but I'm not really myself. And I'm not in a nice position. We really had a very good marriage. Our marriage was one of the best things that really happened to me. And the fruits that came in the marriage were a blessing from God. So the problem really occurred when nilijaribu ku vile nilisikia stories za huyu brother yake and all the scandals that amecause uko ushago kwao. I was very skeptical about him coming. Lakini sasa, juu ni family, hakuna senye nilikuwa nae, unasingetaka like, ikae ni kama I'm selfish, I don't want him in our space. But nilielewa tu, I had to respect my husband's decisions concerning his brother. So, mi vile brother yake alikuja, even the atmosphere kwa hiyo nyumba tu ilibadilika. Like, we started living ni kama, we were not ourselves in that house. Even some things really changed personally for me, for my child, Maya. And we started seeing some weird behaviors and some weird things. But sikuwa nataka kuongea sana because you know this is family and it's a sensitive issue. So singeza kuongea, singeza kusema what actually came. Because to be honest, mi mali nilitoka, mali ata my husband really found me. Let me even tell you a story of how we began. We found each other in a restaurant with this guy. And I really don't know what I liked about him. But I ended up loving him.
we dated for 6 months, and afterwards tukaanzia familia yetu. So after hapo, to me this was a blessing. Lakini with everything that happened when I was dating, when his brother came into the picture, everything now turned into chaos. Mi sijui nilikosea wapi, lakini I just love this man, but I don't know how I will live with this thing that happened, this animosity that happened in this family. I don't know how to live with that anymore. Maybe ni kuulize this one. We are more interested. What happened? How did it happen? And what led to what? If you're honest with us. Now, when his brother came into our house, si tuliona ni mtu amebadilika. So vile alikuja kwetu, si tulikuwa tuna intentions za kumsaidia, like ajisaidie kimaisha. So ilifika tu wakati mimi naenda birthday one of my friends. Then kurudi, this guy napata amenishikia simu. Na sayo nimemwacha kwa nyumba na my daughter Maya. Then ananishika kwa nguvu, like ananirape mbele ya mtoto wangu. When my child comes, ananishika hivi mikono because anaona what is happening. And you know, that is such a painful scenario. He raped me in front of my own child. And since hapo, hatujakuwa na amani. Did you report? How could I report such a thing? Na amenishikia kisu. Amenishikia kisu na nithreaten kuniua. Alikuwa na threaten kuniua mimi na mtoto wangu nikijaribu kuongea. After hapo, like, akaanza kukua tu commanding kwa nyumba yangu na bwana yangu. Like, singeweza kufanya zile vitu zenye nilikuwa nafanya before this man came. I even started living in fear in my own house. Na ujue before hiyo, kuna scandal alikuwa nayo. Ashai, kuna wakati alikuwa natafutwa na wazee kwa kijiji. Like, ata kuna time aliharasiwa. Ata ilibidi kwe violent, ndio onge ukweli, because this is not the first scenario. Ata kuna time ilibidi wazee wa mkate kidole, ndio aonge ukweli. Akakatwa kidole ya kwanza, sahi anata kidole moja. So ilibidi akikatwa dole, akaanza kukatakatwa hata kichwa, ndio aonge ukweli. So ilibidi, after amekatwa, ndio akasema ukweli, like ashaire pata mtoi kwa wenyewe. So this is not the first experience, this is not the first thing, the first time amefanya hii kitu. And so living with such a man in our house and believing the best, like amebadilika, was a very big shock to us, especially to me. So from hapo, akaanza kila saa anakula, anatoa jasho. Kafika tu point hata nikaanza tu kupeana signs to my husband, like this man is not nini. Hata sometimes naenda huko nje na buy tu perfume
na pia bwanangu ampatie, because even the order kwa nyumba haiko sawa. Like ni kama mnaishi na mnyama. Kazi yake tu kwa nyumba ni kukula, kutoa jasho, hata haogi. Sometimes hapo ukimpatia hata kazi, like ya mjengo, una try tu kuona kama ata make sense, or ukimpatia hata kazi za mechanic, unaona ni kama tu ako relaxed. Sometimes hata unataka tu aende, yani aende ajikalishe tu peke yake. Lakini ikawa haoni, haizi make sense. So mimi nilijaribu kupeana hizo signs zote kwa hiyo nyumba. Nikaanza kukaa ni kama that's not my home anymore. It's like niko na mabwana wawili kwa hiyo nyumba. My husband, who I love, and now the brother, who's now controlling and living like anaweza ni command anyhow. Which is a very bad thing for me. Yeah. Unasikiza madam vizuri. Nimemsikiza. Wewe unajua ndugu yako vizuri. Mimi simjui, sijamwona. Hata ningekuwa na uwezo ningetamani nimuone. Hata usitamani kumuona. Wewe ulijua mtu unaleta nyumbani. Ilifikaje wewe pia una make such a risky decision in your own family? Endangering your family. At first ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana mimi kusupport huyo bro. Wala hata kukuwa engaged na yeye. Juu kila kitu alikuwa anafanya ilikuwa miserable, scandals, maishu, kuiba kondoo, kuiba pikipiki, kurepu mtoto. Inafika mpaka mahali wazee wa kijiji wanaungana kumtafuta. Bro yangu hajakuwa mtu mzuri. Hata kuna time dada mapasi. Unaweza imagine dada amepass, sisi wote tuna mourn. Akakuja amelewa na panga. Anataka kukata one of our relatives. Ati niye alimuua. Kama si watu wengi by the way angemkatakata, alikuwa amelewa kabisa. After dad kupass, mother alikuwa so worried sana. Na so spita. Sababu hata kuishi na yeye ilikuwa ngumu. Ana command mother, akipata mother hajapika, anamshautia. Na ni mama amekuwa mtu mzima. You can imagine amenilea mimi, amemlea yeye, ametusomesha. Ni mama amekuwa mtu mzima, ana deserve heshima yake, but bro haoni hiyo. Sasa kuna hiyo time akachukua pikipiki, akakuwa anatafuta chomo. So after kushikwa kwa amekataa kabisa penye pikipiki iko, na anasema hajui hiyo story. Na mpaka huyo jamaa alibiwa pikipiki anamjua ni yeye. Sasa ikabidi watu wamshike waanze kumkata na panga kwa kichwa, kumkata mpaka akasema ukweli, alikuwa ameacha pikipiki kwa garage sijui ya nani. So after hapo, nika take my time. Nikajaribu kumuongelesha. Nikajaribu kumuelekeza venye yani anaweza at least change. Sababu hizi vitu wanafanya hazimsaidii, na ata end up
kumes, kuuliwa. Na haka change. Na haka mua kuokoka. Hiyo hata ndo ili ni convince kabisa that naweza mchukua Mumias ni mlete Nairobi. Na at least ni mtafti hata kajob amwe kufanya vitu zingine. But sasa, sikukuwa na amini Sospita anaweza okoka. Nikasema before hata ni mlete, niende kwanza Oshago, nione relations yake venye anasema, pia ni confirm kwa mazi. To at least kama ni kutekio movie ya kumleta, ni mlete. I went. But nilikuwa so surprised kumuona ametulia na mpaka alikuwa anatembea na Bible. The Bible part ilini convince sana, nikaamua kumchukua na kumleta, na nikaamini ni msee ameamua kubadilika. Na kweli hata siku za kwanza, baby, you can tell. So Spita alikuwa very calm, alikuwa ametulia, anasoma Biblia, ana watch words za God. Mtata alikuja tu akiwa hako na mambo mingi. Yeah, so na pia tu ni mtu amebadilika. Nikakuwa ninajua at least now I have a brother mwenye tunaweza have a conversation ya kumchange vizuri. I have my friend mwenye ni mechanic. Talked to him. Na akamua kumpea kazi ya mkono hata alikuwa anze Monday. But kupata hii heartbreaking news, imeni drag down sana. Nikipata points. Mboza huyo zilikuwa tu zina disappear from nowhere. Kwa nyumba, nikibuy shopping, napata shopping ni less than what I bought. Like, tumeishi tu na scandals, I don't know. So, mimi acha tunakuulize swali. Ndiyo. Kwa hapa ni kama ulijitia tu moto. Kweli. Unaangalia degree ya hizi vitu zote. You are staying with someone, even if it's a brother. Si safe for family members, utawu unaona. Wei ni your own opinion. Kwa sasa umekaa chini, umejifikiria ukajiwaza, ukajiwaziwa. As an intelligent person, what do you think is the correct initiative to take? Because I cannot blame the woman at all. Hata mtoto tu akimwangalia, like, anakuwa tu scared na anaanza tu kulia from nowhere. Mm. The kid is no more, like, how you, she's not happy. Mimi am totally confused, lakini mimi na Sospita, we are done. What are he? Want to tell my wife is, babe, I'm very sorry for this. I am the one to be blamed for this. Hata hakutaka nimlete Nairobi, hakutaka at all, but niliforce to you, niliona Sospita labda amebadilika. I'm so sorry on behalf of my brother, my family, na ngependa tukue pamoja, ni wachane tu na history ya Sospita, na hata ikiwezekana penye tuko sahi tuende tuhame na tusahau kabisa, tuendelee na maisha yetu vizuri. I am so sorry, love. What's your opinion? Because I'm also glad the man has come out bold and honest upper. I cannot live with that guilt my whole life. Which? This is your family.
And when I joined this family, siku joined patana na vitu kama hizi. It has affected me, it has affected even your child. And I don't know even Maya ata grow aje. True. I don't know. I cannot live with this. I don't know. Sidhani itani. It's not possible. It's good. I love you so much, but the damage has been done. The damage has been done, and what do you mean? I'm no longer in this relationship anymore. Not really. Love. See, I can't do this anymore. Please. Babe.